nimesikia mama amewacha legacy bila kufuta watu kazi. Yeye amewacha legacy bila kusungumwa watu na kifua mingi. She has left a legacy without necessarily kuharass kila mtu. Ama namna gani? Si Kenya mnajua kuna legacy inajaribiwa hivi, inajaribiwa ondoa naibu wa rais, ondoa nani, ondoa watu wapi. But at the end of the day, mama amefanya kama vile tunavyopenda sisi. And I love the spirit of mom kufanya kazi, kuendamana na kanisa, na kuwa kanisa, mfanyikazi wa kanisa ambao ni wakweli. And one of the reasons, ni vizuri tuseme, anyone who is a Christian must choose the side of God. Now the side of God is represented by only one man, William Samoei Arap Ruto. Yeye huenda kanisa, anaandamana na kanisa, ana vita. Huyo mwingine si mumesikia? Asipokuja kanisa na kofia, mama bibi yake anasema atafunga makanisa. So you be alert. Tukae macho na mjue chaguo nile. Na sio siasa tunafanya padre. Si alisema na akatangaza.